Ewe rafiki, habari za majukumu. Siku ya leo napenda kuzungumza nawe jambo moja la msingi na la pekee kweli kweli. Nahitaji nikukumbushe kitu. Jambo gani ambalo nahitaji nikukumbushe? Nahitaji nikukumbushe kuwa wewe ni wa pekee. Wewe ni wa pekee sana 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 sana. Katika changamoto nyingi na misukosuko ya maisha, mara nyingi tumekuwa tukisahau jambo hili, kwamba sisi wanadamu ni wa pekee kweli kweli. Kila mmoja wetu ana upekee special kweli kweli mbele za Mungu. Wewe ni wa pekee. Tambua kwamba wewe ni wa pekee. Leo ninahitaji kukueleza kwamba kwa nini ninasema wewe ni wa pekee. Jambo la kwanza, wewe ni wa pekee kweli kweli. Huyu mwanadamu ambaye ni wewe na mimi, baada ya kuanguka katika dhambi, kabla bado kabisa tujafikiria kumtafuta Mungu, Mungu aliandaa mpango mahususi wa wokovu kututafuta sisi. Bado hujafikiria kwamba ni kwa namna gani wewe ulivyo wa pekee. Wewe ni wa pekee. Yaani namaanisha hivi, wewe Mungu anakupenda kweli kweli. Katika wanafunzi 12 wa Yesu walishindwa kufahamu upendo wa Yesu kwao, kwa sababu walijikita katika kulinganisha upendo wao kwa Yesu, na wakasahau kuwa upendo wa Yesu kwao ni mkubwa kuliko ule upendo wao kwa Yesu. Lakini katika wanafunzi wale 12 ni mwanafunzi mmoja tu ndiye ambaye aliweza kufahamu upendo wa Yesu kwake. Ni nani huyu? Huyu ni Yohana. Yohana anaandika, anasema kwamba katika wanafunzi waliopendwa zaidi na Yesu, anajitaja kwamba alipendwa zaidi. Hapa ni baada ya Yohana kulinganisha upendo wake kwa Yesu na upendo wa Yesu kwake, akafahamu kuwa upendo wa Yesu kwake ni mkubwa zaidi hata ya ule ambao alikuwa nao kwake yeye katika kumpenda Yesu. Nipende kukwambia kwamba wewe ni wa pekee, na unapaswa kutambua na kukumbuka hili kila muda, kila wakati. Unapokata tamaa, unapoishiwa nguvu, unapojihisi mnyonge, unapojihisi kukataliwa, unapoona mambo hayaendi, unapoona kila kitu kimeharibika, unapoona giza maishani mwako, kumbuka kuwa wewe ni wa pekee. Mkumbushe Mungu katika maisha yako, mkumbushe Mungu katika maombi yako kwamba wewe ni wa pekee, na ule upekee ambao ameuweka katika maisha yako ukadhihirike. Mungu akubariki sana.